Nyako! Hey! Huh? Yeah, women. How many times did I call you? Hey, but Nyako, bana tena women, Nyako. So you tumie picha ya gang Nyako, nione. Kwa kamera? Hey, kwa kamera. Haiwezi. Bana Nyako, stop. Huh? I swear. Mimi hata mtu aniambie, ebu nione nunu yako kwa kamera. I can't. Huh? My first and last. Yes, Nyako. Utanitumia ingine tena. Ebu kwanza tuma na V1s. Yeah, na nikatuma. Thank you, Nyako. Wasela utanijue Nyako leo. Hey, I am Nyako Bami. Run. Kwa nini ametoroka hivi? Ebu niangalie hii nunu tena. Huh? Bami. Gai. Iko na waves kama matumbo. Unasema aje? Digitally. Huh? Your content is gonna sell. Digitally. Your content is crazy. Kazi nzuri. Digitally. Your content is amazing. Digitally. The content is gonna sell. The content is gonna sell, bro. Content is gonna sell.